Jioni ya siku ya leo tukiwa na wingi wa shukrani kwa sababu umeona ni vyema kwetu tuweze kujifunza kutoka kwa mtumishi wako katika jambo hili la unabii. Tuomba ya kwamba uweze kufanya fikra zetu, mawazo yetu yawe ni nyepesi kuyaelewa mambo haya ya unabii. Uweze kunena pamoja nasi jioni ya siku ya leo, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Asante sana. Ningependa kuwakaribisheni jioni ya siku ya leo tukiwa katika kipindi cha lala salama katika makambi yetu. Hivyo basi tungependa kumkaribisha mtumishi jana. Kabla tujamkaribisha jana, ukiweza kuelekezwa, utaweza kufahamu kuhusu unabii Ufunuo 13. Nyama yule alikuwa anafanana na nini? Alikuwa anafanana na chui. Asante sana. Alikuwa na nini? Pembe ngapi? Saba. Mdomo ilikuwa inafanana na nini? Asante sana. Kumbe nyinyi ni wanafunzi wazuri wa unabii. Asante sana. Ningependa wangapi pamoja nami wanamkaribisha mhudumu wa jioni ya siku ya leo. Asante sana, endeleeni kuwa wanafunzi wazuri wa unabii. Mungu aweze kubariki. Asante sana mtumishi. Asante, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Happy Sabbath. Happy week. Okay, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wiki ya makambi ama juma la makambi ambapo Mungu anazidi kutubariki katika ukweli ambapo Mungu angependa tuweze kuelewa hasa ujumbe wa mwisho duniani ambao unaitwa injili ya milele. Natumai ya kwamba msomaji wangu ameweza kutulia na amepewa kipasauti. Natumai amepewa kipasauti. Yuko hapo msomaji? Somaji Joshua kwa Joshua. Hassan. Utatufikisha kana ni kweli? Joshua. Biblia hiyo kipasauti hicho. Asante. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao wapi? Juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, fanyeni nini? Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Jioni ya leo tunaangalia saa ya nini? Ya hukumu, ambayo tulikuwa tumeangalia juzi. Nataka tuendelee mahali tuliachia, lakini tarudia kidogo kisha tuendelee. Yaani Bwana angependa tuweze kuelewa saa ya hukumu ilianza lini. Na hivyo wapendwa, tukawa tumeanza kuangalia kwamba Paulo alitambua kwamba hukumu itakuja.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 31 msomaji. Matendo ya Mitume 17 na mstari wa ngapi? Wa 31. Paulo alijua ya kwamba hukumu haipo ifanyike wakati wake, alijua kwamba kuna hukumu itakayokuja. Nipe habari msomaji. Sema hivi. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa maandiko yanasema Mungu ameweka siku atakayohukumu ulimwengu kwa nini? Kwa haki. Kwa haki. Ndio. Kwa mtu yule aliyemchagua. Asante. Naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya. Asante. Tulia pale. Kwa hiyo Mungu ameweka siku atakayohukumu ulimwengu katika nini? Katika haki. Na ndio wapendwa tukaelewa ya kwamba katika hukumu Mungu ameweka hukumu ya kwamba watu hukumu wenye haki na wasio haki. Hawa waovu watahukumu waliokufa na walio hai. Ndio wapendwa tukawa tumeanza kuangalia habari za hukumu, lakini tukajua ya kwamba waovu wote hukumu yao ni miaka 1000 watakatifu wakiwa wapi? Mbinguni. Tulisoma kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa 4 mpaka hata mstari wa 5, tukagundua waovu watahukumiwa miaka 1000 watakatifu wakiwa wapi? Mbinguni. Lakini nao watakatifu wanafaa kuhukumiwa kabla ya kwenda mbinguni miaka ngapi? 1000. Tuko pamoja eh? Lakini tukoona watakatifu ama wenye haki watahukumiwa waliokufa na walio hai. Tulisoma kitabu ni kile cha Timotheo wa 2 4 na mstari wa kwanza wenye kuandika. Tulisoma Timotheo wa kwanza 4 na mstari wa kwanza. Tukagundua watahukumiwa waliokufa na walio hai. Tukaelewa walio haki wenye haki na waovu watahukumiwa. Tukasoma Mhubiri 3 mstari wa ngapi? Wa 17. Mhubiri 3 na mstari wa 17 tulisoma. Tulisoma pia Mathayo, samani Luka, tulisoma Luka 20 na mstari wa 34 mpaka 35. Tukaelewa ya kwamba ati waovu kabla wafufuliwe ili kwenda mbinguni wanafaa kupitishwa katika mizani, wanahitaji kuhukumiwa ili wajulikane kwamba watafuliwa kwa ajili ya uzima milele ama watafuliwa kwa ajili ya kuangamizwa. They are to be accounted worthy to swear pay. Tukasoma Luka 21 na mstari wa 36. Luka 21 na mstari wa 36 tukaona ya kwamba hata walio hai ili kwamba waweze kupitia mambo ambayo yanakuja katika ulimwengu na baadaye wasimame mbele ya mwana wa Adamu, wanahitaji kwanza wapitishwe katika mizani, waonekane ya kwamba wanafaa, wahesabiwe kuwa wamestahili kuepuka mambo yote ambayo yanakuja katika ulimwengu. Mambo kama gani? Alama mnyama inakuja, si mnajua alama mnyama inakuja nini? Tena inakuja mapigo 7 inakuja, na baadaye Yesu akirudi mbinguni wasimame mbele ya mwana wa Adamu. Ili fanyike hivyo kwao, lazima kwanza waletwe katika mizani, lazima kwanza wapimwe, lazima kwanza wahukumiwe. Kwa hiyo wanafaa kuhukumiwa prior tu mambo ambayo yanakuja katika ulimwengu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mapigo 7 yanapoanza duniani, wapendwa, Mungu tayari ameamua ni kina nani watapitia mapigo 7 na baadaye wasimame mbele ya mwana wa Adamu, wasitoroke na wasikimbie. Maana waovu watafanya nini? Watakimbia, kulingana kitabu cha Mathayo 6 asi Mathayo samani Ufunuo 6 na mstari wake wa 10 na ngapi? 14. Tulisoma Ufunuo 6 14 teremka, na unapofika mstari wake wa 17 Mungu anauliza, je, ni nani ataweza kufanya nini? Kusimama wakati wafalme wa dunia wanakimbia, wanatoroka, wakuu wa dunia wanatoroka, wanakimbilia milima, miamba, waungwana, watu wenye hekima wanakimbia, matajiri kwa maskini wanakimbia, wanajificha chini ya nini? Ya miamba, wakiambia milima iwaangukie na miamba iwaangukie, iwastiri na uso wake aliyeketi katika kiti cha nini? Cha enzi, ambaye ni Yesu, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Wapendwa, nataka sasa, baada ya kuwakumbusha hayo, ningependa sasa tuingie kidogo na ili kwamba niwakumbushe mengine kisha tuendelee.
Wapendwa, tulikundua hukumu hii. Hukumu hii Danieli aliiona. Maana tulisoma katika kitabu cha Danieli 7. Tuanze pale. Danieli 7 ni pekee na msomaji mpaka mstari wa 10. Msomaji Danieli 7 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Maandiko yanasema kitu gani? Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa. Nikatazama mpaka viti vya enzi vikawekwa. Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Ndio. Na nywele za kichwa chake kama sufu ya safi. Ndio. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto. Soma. Na gurudumu zake moto uwakao. Endelea. Mto kama moto uwaka ukatoka ukapita mbele zake. Endelea. Maelfu elfu kumi wakasimama mbele zake. Maelfu elfu wakapita mbele zake. Na elfu kumi maelfu kumi wakasimama mbele zake. Wakasimama mbele zake. Endelea. Hukumu ikawekwa. Hukumu ikawekwa. Na vitabu vikafunguliwa. Kwa hiyo Danieli aliona wakati hukumu iwe na vitabu vikafanya nini? Vikafunguliwa. Na wakati hukumu inawekwa na vitabu vinafunguliwa, aliyeketi ni nani? Mzee wa siku. Tukasema mzee wa siku ni nani? Mungu Baba. Si tulisoma? Tukagundua kwamba mzee wa siku ni Mungu Baba, anaitwa the Hessian of Peace. Mzee wa siku Mungu Baba. Baada ya Mungu Baba kuketi, hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa, na elfu mara elfu na elfu kumi mara elfu kumi wakafanya nini? Wakasoma mbele zake na wakamtumikia. Kumbe walikuwa hao elfu na mara elfu na elfu kumi mara elfu kumi walikuja kushuhudia, walikuwa hapo wakati hukumu inawekwa. Na tukagundua hao ni malaika. Tulisoma hapo tukajua ni malaika, wanaitwa elfu mara elfu na elfu kumi mara elfu kumi. Tulisoma Ufunuo 5 mstari wa 11, unaweza andika. Tulisoma Ufunuo 5:11, sisome mtumishi. Sasa baada ya mzee wa siku kuonekana amekuja na yani kuonekana mzee wa siku ameketi baada ya viti vya enzi kupangwa na hukumu imewekwa na vitabu vikafunguliwa, angalia maandiko yanasema, mmoja aliye mwana wa Adamu akaja na mawingu ya mbinguni, akaja kwa mzee wa siku. Danieli 7, nipe mstari wake wa 13 mpaka mstari wa 14, msomaji. Nikaona katika njozi za usiku. Nikaona katika njozi za usiku. Natazama. Mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Nikaona mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Nani aliye mfano wa mwanadamu? Yesu. Yesu, yanaitwa mwana wa Adamu. Yeye aliye mfano wa mwanadamu ambaye Yesu akafanya nini? Twende. Akaja pamoja na mawingu ya mbingu. Akaja pamoja na mawingu ya mbingu. Akamkaribia huyo mzee wa siku. Kumbe hapo anakuja duniani, alienda kwa mzee wa nini? Wa siku. Endelea. Wakamleta karibu naye. Na wakamleta karibu na mzee wa siku. Naye akapewa mamlaka. Alipoletwa karibu na mzee wa siku, akapewa nini? Mamlaka. Mamlaka. Na utukufu. Na utukufu. Na ufalme. Na ufalme. Kumbe Yesu anapokuja kwa mzee wa siku, anakuja ili wakati hukumu itafanyika, apewe mamlaka, utukufu na ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Yesu angependa na ili kwamba apewe mamlaka, utukufu na ufalme, lakini atapewa wakati hukumu itafanyika. Tuko pamoja? Kwa hivyo anakuja kwa mzee wa siku katika hukumu, wakati hukumu inafanyika, ili hatimaye apewe mamlaka, utukufu na ufalme. Lakini tukaona kuna kitu anafaa kufanya ili apewe mamlaka, utukufu na ufalme wakati hukumu inafanyika. Anafaa kufanya nini wakati hukumu inafanyika? Ili apewe mamlaka, utukufu na ufalme, ili arudi kama mfalme wa falme na bwana wa mabwana. Msomaji kitabu cha Zaburi 2 na mstari wake ni ule wa 7 kama sijakosea. Nitaihubiri amri. Nipe 8. 2:8 kitabu cha Zaburi, msomaji, maandiko anasema uniombe. Maandiko anasema Baba mbinguni akamwambia Yesu, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Kwa hiyo Baba anaambia Yesu,
uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Endelea. Na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Na nitakupatia miisho ya dunia na itakuwa ni miliki yako. Malizia. Utawaponda kwa fimbo ya chuma. Na akamwambia utawaponda kwa fimbo ya nini? Ya chuma. Kwa hiyo kumbe tulia. Kumbe Yesu anafaa kuomba mbele za Baba ili Baba ampatie miliki za dunia na mataifa kwa miliki ya na miisho ya dunia kwa miliki yake. Alafu atawaponda kwa fimbo ya nini? Ya chuma katika utawala wake. Ni wakati gani Yesu atachunga mataifa na atatawala mataifa kwa fimbo ya chuma? Ufunuo. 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 Wacha tukafahamu kwamba Yesu nani. Yesu ndiye anamuomba Baba, anafaa kumuomba Baba. Anakuja kwa Baba ili amuombe. Wakati hukumu inafanyika, Yesu anafaa kuomba mbele za Baba ili hatimaye apewe mamlaka, utukufu na ufalme. Anafaa kuomba ili apewe mataifa na miliki za dunia, apate kutamalaki na kumiliki na kutawala. Msomaji, Ufunuo 19, kwa wakati wako utaanza mstari wa 11 mpaka mstari wake wa 16. Lakini nataka msomee mstari wa 15, msomaji, mpaka 16. Soma 15, Ufunuo 19, mstari wake wa 15 mpaka mstari wa 16. Lakini wewe andika 11 mpaka 16. Msomaji, 15. Upanga mkali utoka kinywani mwake. Na upanga mkali unatoka kinywani mwake. Ili wapige mataifa kwa huo. Ili wapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Ya chuma. Malizia. Naye atakanyaga shinikizo la mbinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Ndiyo. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake. Huyu anayefanya hivyo, maandiko yanasema katika vazi lake na katika paja lake limeandikwa jina gani? Mfalme wa wafalme. Acha anaitwa mfalme wa wafalme na nani? Na Bwana wa mabwana. Kumbe wakati Yesu atafanyika kuwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ndio wakati ambapo atachuma mataifa kwa fimbo ya nini? Ya chuma. Lakini sasa Yesu ni mfalme? Hapana, bado hajapewa ufalme. Yesu ni nini kwetu? Anaomba. Kama anatuombea, anakuwa nani? Yohana wa kwanza 2, mstari wa kwanza. Kwa hiyo wakati hukumu imewekwa, wakati hukumu imewekwa, angalia maandiko yanasema, wakati hukumu imewekwa na vitabu vimefunguliwa, Yesu naye anaonekana analetwa kwa mzee wa siku pamoja na mawingu ya mbinguni. Na anapokuja kwa mzee wa siku, anatarajia kupewa ufalme, mamlaka na utukufu. Anafaa apewe mamlaka, utukufu na ufalme ili arudi kama mfalme mfalme na Bwana mabwana. Lakini anafaa kuomba kwanza ili hatimaye apewe mataifa na apewe miliki, atawale. Msomaji, na anapotawala atatawala kama mfano. 2:1 Yohana wa kwanza. Ndiyo. Watoto wangu wadogo. Maandiko nasema watoto wangu wadogo. Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Soma. Na kama mtu akitenda dhambi. Kama mtu atatenda dhambi. Tunaye mwombezi kwa Baba. Nani? Yesu Kristo mwenye haki. Kumbe Yesu ni mwombezi wetu. Kwa hivyo wakati hukumu inaendelea, kumbe wakati Yesu anaomba mbele za Baba, kumbe anaomba, anatuombea. Ni mwombezi wetu. Kwa hiyo Mungu anataka tusitende dhambi, ndio maana ametuandikia neno lake. Tusitende nini? Dhambi. Lakini kama mtu atatenda dhambi, tunaye nani? Mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Wakati ni mwombezi, pia anaitwa mpatanishi. Yesu anatuombea, anatupatanisha mbele za Baba. Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake wa 5. Yesu anatupatanisha. Nipe habari msomaji. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Nani? Mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo nani? Yesu. Kwa Yesu anapokuja kwa Baba, anakuja ili atuombee, atupatanishe. Waibrania 7 hata mstari wa 24 kama sijakosea. Waibrania 7
Anta msari wa 24 usikie vile maandiko yanavyosema. Inasema bali yeye kwa kuwa akaa milele, yeye kwa sababu yeye anakaa milele, anao ukuhani wake usioondoka, na ukuhani wake auondoki ni wa milele. Soma naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Yesu anaweza kuokoa kabisa wote wanaomjia Mungu kupitia kwa nani? Kwa Kristo. Kwa hiyo atupitii kwa mtu mwingine. Hatuwezi kupitia kwa mwanadamu mwingine. Tunafaa kupitia kwa nani? Yes. Kwa Yesu. Tunafaa tupitie kwa Yesu. Tupitie kwa nani? Yes. Kwa Yesu. Kwa hiyo tunamwendea Baba kupitia kwa nani? Yesu. Tena si kupitia kwa mama, kwa Yesu. Mm-hmm. Tunapitia kwa Yesu. Hatuwezi kupitia kwa Petro ama kwa Yohana ama kwa Paulo. Tunafaa kupitia kwa nani? Yesu. Yesu ndiye tunapitia kwake. Nipe habari. Maana yu hai siku zote. Maana Yesu katika ukuhani wake yu hai siku zote ili awaombee. Unaona Yesu anatuombea kama kuhani. Wapendwa wa Bwana Yesu asifiwe. Amen. 8:1 Waebrania. Kwa hiyo Yesu ni mwombezi wetu, Yesu ni mpatanishi wetu, Yesu ni kuhani wetu. Yesu ndiye kuhani wetu mkuu. Somaji. 8:1 Waebrania. Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kundilo hili, kani tunaye kuhani mkuu wa namna hii. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii. Ukisikia mambo ya kuhani inakukumbusha mambo ya hekalu, si ndio? Inakukumbusha vile makuhani wa kitambo walikuwa wanafanya kazi upatanisho, kupatanisha wana wa Israeli. Kwa Yesu ndiye mwombezi wetu, ndiye mpatanishi wetu, ndiye mwombezi wetu, ndiye kuhani wetu mkuu. Ndiyo kuhani Yesu. Kwa mimi natukumbusha lugha ya hekalu. Na ndio maana kuja kwake Yesu Malakai, kuja kwake Yesu kwa mzee wa siku Malakai alikuwa ametabiri. Malakai 3 anza moja usikie. Kitaremka. Malakai 3 angalieni. Namtuma mjumbe wangu. Angalieni na namtuma mjumbe wangu. Naye ataitengeneza njia mbele yangu. Atatengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana unayefanya nini? Naye mtakuta atalijilia hekalu lake ghafla. Kwa hiyo Bwana mnayemtafuta atajilia hekalu lake ghafla. Kwa hiyo anakuja katika hekalu na anakuja katika hekalu lake ghafla. Endelea kusoma. Naam. Yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, huyo ni Yesu. Endelea. Angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Anakuja, asema Bwana wa majeshi. Endelea. Lakini ni nani atakaye mstahimili siku ya kuja kwake? Nani atakaye mstahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakaye simama atakapoonekana yeye? Endelea. Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha. Nani mfano wa moto wa mtu anayesafisha nini? Fedha. Kunde anakuja katika hali ya kufanya nini? Ya kusafisha. Endelea. Ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Ni mfano wa sabuni ya mtu anayefua nini? Nguo. Yaani anaosha, anasafisha. Endelea. Nani ataketi katika kama asafishaye fedha na kuitakasa? Kunde Yesu anapoketi, anaketi kama anayesafisha. Anayesafisha fedha. Endelea. Naye atawatakasa wana wa Lawi. Atatakasa wana wa nini? Wa Lawi. Soma. Atawasafisha kama dhahabu na fedha. Atawasafisha kama vile dhahabu na nini? Na fedha. Endelea. Na watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Tulia pale. Ukisikia ukisikia wa Lawi, atuzunguzii wa Lawi wa kitamu. Tunazungumzia watu wa nani? Wa Mungu. Maana baada ya kifo cha Yesu msalabani, ama baada ya msalaba, atuzungumzii Israeli ya ka, tunazungumzia Israeli ya kiroho. Tuko pamoja? Ni kama vile Malakai 4 na ukisoma mstari wa 5, maandiko yanazungumzia Mungu anatuma Elijah nabii. Si ndio? Elijah nabii. Na Elijah wa kwanza kuja alikuwa ni nani? Yohana Mbatizaji, si ndio? Lakini kipindi cha duniani Mungu anafanisha watu wake wanaopeana ujumbe mshoto duniani na wanaandaa watu kwa ajili ya marejeo Yesu mara ngapi? Ya pili. Sawa na nani? Na Elijah. Kwa pamoja. Na sawa na Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kuna mambo yaliyofanyika kwa mifano, lakini ilikuwa inaleta kipindi chetu. Kwa pamoja. Kwa hiyo anapokuja, anakuja katika hekalu na anakuja kwa ajili ya kutakasa.
hekalu kutakaswa. Kwa hiyo kumbe hapa kunahusiana mambo ya kutakaswa hekalu. Na katika kutakaswa hekalu na kutakaswa wana wa Israeli, anatakasa pia, anapotakasa hekalu na kutakaswa wana wa Israeli pia ni katika hukumu, anakuja katika hukumu. Sasa msomaji, je, dan kuna ni wakati gani ambaye nisemekana hukumu itafanyika ama utakaso utafanyika? Sasa nipe Danieli 8. Danieli 8, nipe mstari wa 14. Tujaribu kuelewa hii lugha ambayo malaika anaongea. Danieli amesema alionekana, aliona hukumu imewekwa, vitabu vimefunguliwa. Mmoja aliye mfano wa mwanadamu anakuja katika hukumu hiyo, anakuja kwa mzee wa siku wakati hukumu inafanyika, na anakuja kuomba ili hatimaye apewe mamlaka, utukufu na ufalme. Msomaji akamwambia, eh, hata nyakati za jioni na asubuhi. Anza hata 13 ili tuelewe. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena. Ndipo Danieli alisikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, soma haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima. Kwa haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya kila ya daima, na lile kosa lifanyayo ukiwa, na lile kosa ambalo linafanya ukiwa, yataendelea hata lini? Haya mambo yataendelea hata lini? Kukanyagisha patakatifu na jeshi. Kukanyagisha patakatifu na nini? Na jeshi. Patakatifu Yerusalemu ilikanyangwa na kina nani? Na Wayahudi. Ah, nani walikanyanga Yerusalemu? Kwa kwanza walikuwa ni nani? Wa Babeli wakiongozwa na Nebukadneza, sio? Wa pili alikuwa ni nani? Wa Medi na Wajemi. Wa tatu wa Giriki. Wa nne wa Roma. Sasa hii ndio swali inaulizwa, watakanyaga mpaka lini? Watakanyaga mpaka lini? Tuko pamoja. Ukanyaga jeshi na eka, ukikanyaga mahali patakatifu. Jeshi ni wana Israeli, najua watu wako wanafundishwa na jeshi kwa pamoja, eh, kanyaga Israeli na kanyaga patakatifu. Soma msomaji. Akamwambia, ndio, hata nyakati za jioni na asubuhi. Akaambua hata nyakati za jioni na asubuhi. 2,300. 2,300 mia tatu. Tatu, siku 2,300. Soma. Ndipo patakatifu patakapotakaswa. Asante. Akapoa muda, akaambiwa baada ya siku 2,300 patakatifu anafaa kufanya nini? Takaswa. Akapoa muda wa kuhusiana patakatifu. Patakatifu si hekalu. Akaambiwa unto 2,300 days then shall the sanctuary be cleansed. Kwa hiyo wakati tunazungumzia patakatifu, tunazungumzia nini? Hekalu, sanctuary, patakatifu. Akaambiwa itatakaswa. Kwa hiyo baada ya kukanyangwa baada ya mataifa hayo yaliyokanyanga Israeli na kukanyanga Yerusalemu, baada ya mataifa, baada na baada ya siku 2,300, patakatifu unafaa kufanya nini? Utakaso. Patakatifu panafaa kutakaso. Na wakati tunazungumzia patakatifu, kuna patakatifu ya kidunia ambayo palitengenezwa hapa duniani, si ndio? Na ilitengenezwa sawa na ile ya mbinguni. Maana tumeona kuna lugha ambayo inataka kutumika katika hukumu hii. Kuna lugha inataka kutumika yeka. Yeka. Wacha tuangalie mambo ya kanu kidogo, alafu tuangalie vile hukumu ilianza hii. Tumeambiwa ni baada ya siku 2,300, baada ya siku 2,300 patakatifu panafaa kutakaswa. Hapa patakatifu panafaa kutakaswa ni wapi? Kwanza nipe habari kitabu ni kile cha Ibrania. Wacha tuende kwanza hekalu kidogo, kisha sasa tuangalie patakatifu hapa panafaa kutakaswa ni wapi? Ni patakatifu pa kidunia ama ni pa mbinguni? Msomaji, kitabu ni kile cha Kutoka 25 mstari wa 8. Kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Na hata soma kwanza hiyo. Naona wanifanyie nini? Patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kukaa kati yao. Mungu akasema wana wa Israeli wamfanyie Mungu patakatifu ili apate kukaa kati yao. Endelea kusoma. 9. Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo. Sawa sawa na haya yote ninayo kuonye. Ndio kuonyesha. Akaambiwa tengeneza sawa sawa kile ambacho nimekuonyesha. Soma. Mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote. Mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote. Kwa hiyo patakatifu ilikuwa na vyo
vyombo vinavyo vikuwe kwa ndani vilivyo tengenezwa. Msomaji mstari wa 40, mstari wa 40. Kwa hiyo wakaambiwa, Musa akaambiwa watengeneze patakatifu ili Mungu apate kukaa kati yao, na hiyo patakatifu atengeneze sawasawa na ile mfano ambao alionyeshwa, after the pattern shown, after the pattern shown. Kwa hiyo kile ambacho alionyeshwa ilikuwa ni mfano, it was a shadow, it was a pattern. Kwa pamoja ilikuwa ni mfano, it was type, ilikuwa ni mfano. Asoma msomaji mstari wa 25 40 kitabu cha Kutoka. Nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake, uvifanye sawa sawa na mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Ulioonyeshwa mlimani, kumbe alitengeneza sawa sawa na kile ambacho alionyeshwa wapi? Mlimani. Kumbe kuna kile ambacho ni halisi alionyeshwa, akaapa kutengeneza mfano wa hicho. Kwa pamoja ni sawa na kuambia kuja uone Mtisia, enda utengeneze mfano wa Mtisia. Mtisia, tuko pamoja? Sasa akaambiwa nimekuonyesha mlimani, enda utengeneze hekalu mfano wa kile ambacho nimeonyesha. Na ndio maana wakaanza kutengeneza, na nikakwambia nilikupatia omwa, enda usome kitabu cha Kutoka 25, usome kitabu cha Kutoka 26, 27, ukiendelea hivyo uelewe vile hekalu hii imetengenezwa. Imeelezewa vizuri, enda usome kwa wakati wako, sawa? Alafu hekalu nikakuelezea kwa ufupi kwamba hekalu itengenezwa hivi. Wakati waliambiwa tengenezwa, walianza kufanya nini? Kutengeneza. Tuko pamoja? Alafu alipotengeneza hekalu ambayo walitengeneza kwa ufupi inakaa hivi. Wacha tuone hivi. Tukoone hekalu inakuwa na sehemu ngapi? Mbili. Hekalu inakuwa na sehemu mbili. Yaani patakatifu pako na sehemu ngapi? Mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa Holy Place ama mahali patakatifu. Sehemu ya pili inaitwaje? Most Holy Place ama Holy of Holies. Yaani patakatifu. Lakini hekalu ama patakatifu ambapo alikuwa na sehemu ya kwanza patakatifu na sehemu ya pili inaitwa patakatifu patakatifu, ilikuwa imezungukwa na nini? Na mbewa ya nje, inaitwa outer court. Kiswahili mbewa ya nje, mbewa ya nje. Na katika mbewa ya nje, mahali ambapo wana Israeli walikuwa wanatoa, wanaleta kondoo zao, mbuzi, ng'ombe kwa ajili ya kutoa nini? Kafara. Kulikuwa na madhabahu ya kufanya nini? Ya kuteketezea kafara. Hapa madhabahu ya kafara kama ya dhabihu ya kutekelezea kafara hii inaitwa the altar of burnt offering. Alafu kulikuwa na bakuli ya maji, ilikuwa inaitwa lava, si ndio? Ilikuwa imetengenezwa na brass ama bronze hii. Alafu tukaona baada hizi vyombo mbili, sehemu ya patakatifu ilikuwa na vyombo vingine. Sehemu ya patakatifu pa kwanza ilikuwa na vyombo, na sehemu ya patakatifu patakatifu ilikuwa na vyombo vingine. Kama gani? Waebrania 9, anza moja msomaji. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada. Agano la kwanza lilikuwa na kawaida za nini? Za ibada. Za ibada. Agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada. Soma. Na patakatifu pake pa kidunia. Na palikuwa na patakatifu pake pa kidunia. Kidunia. Hii yote ilikuwa ni patakatifu. Na hii ilikuwa ni ya dunia. Ilikuwa ni ya kidunia sawa sawa ile ambayo mbinguni. Soma. Maana hema ilitengenezwa. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza. Na hiyo hema ilikuwa ndio ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa. Na katika hema ambayo ilitengenezwa sehemu ya kwanza ilikuwa na kinara cha nini? Cha taa. Cha taa hiki unakiona? Kinara cha taa. Acha tuone kama kuna ile inaonekana vizuri. Kinara cha taa. Kinara cha taa. Hii inaonekana vizuri. Ilikuwa na kinara cha nini? Cha taa. Hii ni sehemu ya kwanza, ilikuwa na kinara cha taa. Twende. Na meza ya na mikate ya uonyesho. Ilikuwa na meza, na hii meza ilikuwa na mikate ya nini? Hiyo mikate ilikuwa ngapi? 12. Ilikuwa na pango 6, alafu 6. 6 na 6. 6. 12. Endelea kusoma. Ndipo palipoitwa patakatifu. Na hii sehemu ambayo ilikuwa na hizi vitu ilikuwa inaitwa patakatifu. Endelea.
Tatu, na nyuma ya pazia la pili. Na nyuma ya pazia ya pili, maana katikati ya sehemu, na sehemu kulikuwa na nini? Na pazia. Na pasia, soma. Ile ema iitwayo patakatifu pa patakatifu. Mbele ya hii kulikuwa na mahali panaitwa patakatifu patakatifu. Ndio hapa, soma. Yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote. Hapa kuna chetezo na pale kuna sanduku la agano lililofunikwa na dhahabu pande zote. Soma. Mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile maana. Na pale ndani mlikuwa na kopo la dhahabu lenye maana. Maana. Ilikuwa inaitwa pot of manna. Soma. Na ile fimbo ya Aruni iliyochipuka. Na ile fimbo ya Aruni iliyofanya nini? Iliyochipuka. Endelea kusoma. Na vile vibao vya agano. Na vile vibao vya agano. Na vibao vya nini? Vya agano vilikuwa ndani. Vibao vya agano si mnaziona ndio hizi. Hii inageuza hivi ikarudi huko ndio. Sehemu ya patakatifu ndio patakatifu no. Mnaona? Eh? Umeona? Ya kwamba nikugeuze mguzo hapa ndio patakatifu pa patakatifu. Umeelewa eh? Sasa ile ndio inaitwa nini? Sanduku la agano. Unaiona? Alafu katika sanduku la agano unaona vibao? Vibao. Vibao. Unaziona eh? Vibao viwili. Bao mbili za ma? Za mawe. Hizo bao mbili za mawe zilikuwa na nini ndani? Na amri. Eh? Amri kumi. Zilikuwa na amri kumi, si ndio? Eh, kitabu kumbula farachi kumi, ipe moja. Yadipe ile. Deuteronomy chapter 10 and verse 4. Kumbula farachi kumi, na msali wangapi? Waile. Waile, amisomaji. Nae akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza. Nae akaandika juu ya ile mbao mfano wa maandiko ya kwanza. Zile amri kumi. Ati aliandika nini? Amri kumi. Amri kumi. Alizo waambia Bwana huko mlimani. Alizo waambia Bwana ule huko mlimani. Toka kati ya moto siku ya mkutano. Soma. Bwana akanipa. Ndiyo. Basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani. Alipopewa zile mbao akashuka kutoka mlimani. Nikazitia mbao ndani ya sanduku nililofanya. Ati zilitoa wapi? Ndani ya sanduku. Kwa hiyo zile mbao mbili za mawe ziliwekwa ndani ya nini? Sanduku. Ndani ya sanduku ambalo lilikuwa limefanya. Soma. Nazo zimo humo kama alivyoniamuru Bwana. Ndio. Bwana wa Israeli atulia pale. Kwa hiyo zikawekwa ndani kama vile Bwana alikuwa ameamuru. Ameamuru. Je, kuna hekalu mbinguni? Maana hii ilikuwa ni ya kidunia ilikuwa imetengenezwa, si ndio? Mbinguni kuna hekalu. Eh, nipe kitabu cha Ufunuo 11, 19. Ufunuo 11, 19. Kuna hekalu mbinguni? Je, wana wa Patmo aliona hekalu? Ndio. Wana wa Patmo alionyeshwa hekalu. 11, 19, kitabu cha Ufunuo. Soma msomaji hivi. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa. Kisha hekalu la Mungu lililoko wapi? Mbinguni. Likafanya nini? Likafunguliwa. Na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Tulia. Yohana wa Patmo alipoona hekalu la Mungu limefunguliwa, aliona sehemu gani? Aliona sehemu gani? Sehemu gani aliona? Patakatifu pa patakatifu. Most holy. Yaani patakatifu pa patakatifu. Kwa nini? Kwa sababu aliona sanduku la nini? La agano. La agano. Watu wa Mungu, watu wazuri, mbarikiwe sana. Asante. Kumbe ilikuwa hivyo. Ndio, ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo Yohana alionyeshwa hii sehemu katika kitabu cha Ufunuo 11. Alionyeshwa ile sehemu mstari wa 19. Katika tarumbeta ngapi? Ya 7. Na ujue ukisoma Ufunuo 10 usiende huko. Umesoma Ufunuo 10? Ufunuo 10 nasema ati siri ya Bwana ama siri za Bwana kama alivyozifunua kwa manabii wake kitambo zitafunuliwa katika tarumbeta ya ngapi? Ya 7. Kwa hiyo katika tarumbeta ya 7 Mungu anakicha siri zake zote amezifunua. Bwana Yesu asifiwe. Inatumaisha kipindi cha tarumbeta ya 7. Siende, wacha nisiende huko. Wacha nisiende huko. Tuko hapa, tuko kwa hekalu eh? Tuko kwa hekalu. Kwa hekalu. Tuko na mambo mengi ya kujifunza lakini Bwana atatusaidia tu. Hebu angalia. Sasa kuna kitu tulisema. Kuna kitu tulifanya nini? Tulisema. Tukasema hizi mpango hii hekalu
ndio iko na mpango wa wokovu. Tukasoma Zaburi 77 na mstari wa 15. Ikatuambia thy way O Lord is where? In the sanctuary. Yani cha yako Bwana iko wapi? Katika patakatifu, katika hekalu. Kwa hiyo kielewa hekalu utaelewa mpango wa nini? Wa wokovu. Mpango wa nini? Wa ukombozi. Ndio maana tukasema mpango wa ukombozi wote uko hapa. Hapa. Yani Mungu, God was demonstrating the plan of redemption through the sanctuary message. Hii ni mfano hii inatufundisha kitu. Angalia. Katika hapa mahali ambapo kondoo alikuwa anateketezwa, hii ilikuwa inalenga kifo cha Yesu msalabani. Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya nini? Cha ulimwengu. Na ndiye aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ya dunia. Hiyo ni Yohana 21 mstari 29. Unaweza andika Yohana 21 mstari 29. Na fungu lingine ni Ufunuo 13 mstari wa 8. Mamii. Ufunuo 13 mstari wa ngapi? Wa 8 andika. Ufunuo 13 mstari wa 8. Na kitabu cha Yohana 21:29. Angalia, Yesu ndiye aliyechukua tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuonyesha na Mungu kufundisha mwanadamu mpango wa ukombozi na vile mwanadamu ataokolewa, ilikuwa ni kwa kwanza kufundishwa ilikuwa ni Adamu. Walipigwa nguo za nini? Walipigwa nguo za nini? Za ngozi ya kondoo. Kondoo alitoka wapi? Alichinjwa. Alichinjwa kondoo. Na ndio maana Ufunuo 13 mstari wa 8 nasema mwana kondoo aliyechinjwa tangu misingi ya nini? Ya dunia. Tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kumbe mwana kondoo aliyechinjwa ni Yesu. Mwana kondoo aliyechinjwa ni nani? Ni Yesu. Ndiye alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo hao kondoo wote waliochinjwa tangia nani? Adamu, Abili, Nuhu, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, na kwenda hivyo mpaka wana Israeli wakaanza kuchinja na wakaletewa mpango wa hekalu. Angalia hiyo kuchinja, hiyo mwana kondoo alikuwa anachinja kwa njia ya imani, wakijua ya kwamba wanaokolewa kupitia kwa kifo cha Yesu msalaba. Walikuwa wanachinja wakilenga na wakiangalia siku ya Bwana atakao kuja kuchinjwa. Kwa pamoja, Yesu alipozaliwa na akakaa dunia hii, alipokuja kutoa kwa akachinjwa hapa. Na ndio maana mbewa ya nje ilikuwa ni nje ya nini? Ya hekalu. Na hata Yesu alichinjwa hii nje ya mti. Tuko pamoja? Alichinjwa nje. Hapa ndio alichinjwa. Yesu akafa msalabani. Na alipokufa msalabani akafa kama Marko wa Mungu aliyechukua dhambi za ulimwengu. Pia wakati alikuwa anachinjwa ilipatana na sherehe ya kwanza ama sikukuu ya kwanza ya hekalu. Ilikuwa inaitwa aje? Pasoba. Pasaka. Kwa pamoja, Pasaka ikatimia. Ndio maana Wakorintho wa kwanza tano na mstari wa 7 na 8 maandiko yanasema Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa, yaani Kristo. Kwa hiyo Pasaka wetu ni nani? Ni Kristo. Na wakumbusha kidogo tu, alafu tupige hatua. Tunaona baada ya Yesu kuchinjwa akafanya nini? Akazikwa. Hii bakuli ya maji makuhani walikuwa wananawa kabla hajaingia mahali pa wapi? Patakatifu. Yesu baada ya kufa akazikwa. Baada ya kuzikwa akafufuka. Je, akaingia wapi? Na ndio maana ubatizo wa maji mengi unafanishwa na nini? Na kuzikwa pamoja na nani? Na Kristo. Kwa hiyo sisi hata pia tunafaa kufia dhambi, ndio tufanye nini? Tuzikwe. Tunafaa kufia dhambi. Utu wa kale tuondoe, tufie dhambi, tuondoe utu wa kale. Yesu atuondoe utu wa kale. Hapa tuhesabiwa kwa imani. Justification by faith. Baada ya kuhesabiwa kwa imani, yani Mungu akuhesabu kana kwamba hujaitenda dhambi. Wewe umemwamini Yesu. Baada ya kumwamini Yesu na kumkubali Yesu, Yesu anakuhesabu kana kwamba hujaitenda dhambi, anakuondolea dhambi. Anakuondolea dhambi. Alafu baada ya kuondolea dhambi na kuondoa utu wa kale, utu wa moyoni wa kale, baada ya kuondoa unazikwa ndani ya maji, unatoka kwa kiumbe kipya. Alafu baada ya kutoka huko umeamua kwa kiumbe kipya, sasa unaingia sehemu ya nini? Kapata kati. Baada Yesu akaingia sehemu gani? Kapata kati. Wakati Yesu alizikwa akatimiza sherehe inaitwa
ya mikate isiyotiwa chachu, unleavened bread. Hizo sikukuu utaenda kusoma kwa wakati wako kitabu cha Walawi 25 na uanzie mstari wa ngapi? Wa 4 kuteremka mpaka 30 ama fasi ya mwisho kabisa. Utaziona hizo sikukuu hapo. Sikukuu za kwanza zilikuwa mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Tuko pamoja? Eh. Alafu sikukuu za mwisho zilikuwa mwezi wa saba. Wa saba. Kwa hiyo sikukuu ya kwanza ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza. Sikukuu ya pili ilikuwa tarehe 15 mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Sikukuu ya pili ya tatu ilikuwa tarehe 16 mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Lakini sikukuu ya nne ilikuwa ni tarehe 50 mwezi wa kwanza. Sasa wacha tuangalie. Sasa baada ya Yesu kufuka akaenda mbinguni. Alipofuka alienda kwanza mbinguni. Alipoenda mbinguni akaenda kujidhihirisha mbele ya nani? Mbele ya Baba. Pamoja na wale ambao walifufuka wakati miamba ilipasu. Alipanda na wao. Akawakilisha kama the first fruit, akiwa yeye Yesu ndiye first fruit. Akaenda kama first fruit na alipoenda pia akaenda kutiki. Si first fruit walikuwa wanatikiza nini? Mkanda, mnakumbuka? Inaitwa worship eh? Walikuwa wanatikiza. Hiyo utaenda kusoma, nimekwambia usome Leviticus 23 kuanzia verse 4 kuteremka. Sasa alipoenda kama first fruit pamoja na wale ambao walifuka, ukisoma kitabu cha Efeso ile, he led the captive free. Jaripanda wa ile nane, si usome. Alipopanda akarudi tena, alafu akapea watu vipawa. Ipi habari kwanza msomaji? Waefeso 4:8. Hivyo usema? Ndio. Alipopaa juu aliteka mateka. Akawapa wanadamu vipawa. Na akawapatia wanadamu vipawa. Kwa hivyo Yesu wale waliokuwa ni mateka wa kifo hapo waliofufuliwa akaenda na wao kama first fruit katika sehemu ya nini? Ya patakatifu. Na ukiangalia Ufunuo moja tulisoma 12 tukaona hata Yohana alimuona katikati ya vinara vya taa. Kumaanisha alikuwa sehemu gani? Ya patakatifu. Alafu Ufunuo 8 tulisoma mstari wa 3 tukagundua katika sehemu ya patakatifu bado nani alimuona? Yohana aliona ya kwamba kuna huduma ilifanyika hapo. Baada hii huduma kufanyika, hii ya Yesu kuingia hapa kama first fruit na kurudi kukaa na wanafunzi wake siku ngapi? 40. Ndio akapaa kwenda tena mbinguni na akamwambia tutumie msaidizi. Aliwatumia tena baada ya siku ngapi? 10. Zikatumia siku ngapi? 50. Siku 50. Haya, sikia vile kulifanyika alipofika siku 50. Asoma. Ufunuo 8:5, msomaji. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Ndio. Mwenye chetezo cha dhahabu. Alikuwa na chetezo cha dhahabu. Akapewa uvumba mwingi. Akapewa uvumba mwingi. Ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhabahu. Endelea. Iliyo mbele ya kiti cha enzi. Madhabahu yaliyo katika kiti cha mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu. Na huu moshi ukapanda ama uvumba ukapanda mbele ya kiti cha enzi. Endelea. Pamoja na maombi ya watakatifu. Siunaona hii uvumba? Siunaiona? Endelea. Kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo. Hiki ni chetezo na hii ni madhabahu. Hii ni madhabahu ya kupigizia uvumba na hii ni chetezo cha kupigizia uvumba. Inaitwa senza. Golden senza. Na inaitwa altar of incense. Endelea kusoma. Akajaza moto wa madhabahu. Akatupa huo moto juu ya nchi. Kukawa radi na sauti ya umeme na tetemeko la nchi. Tulia pale. Huo moto ulifika ulipotupwa? Ulifika? Ndio maana tukasoma Matendo ya Mitume 2. Tukaona kweli ulifika. Ulifika siku gani? Siku ya Pentecost. Ule moto ulitupa hivi, ulifika siku ya Pentecost. Kila moja akajaza Roho Mtakatifu na kila moja akakaliwa na nini? Na mbili za moto.
kumbe moto ulitupwa. Ndio, na ukafika. Ukatupa duniani na ukafika. Kumbe na maanisha wakati inafanyika hivyo, Yesu alikuwa wapi? Holy place. Alikuwa holy place hapo. Siku gani? Ya Pentecost. Nasema ilipo timia siku ya nini? Ya Pentecost. Pentecost, penda, 50. Ukienda huko kitabu cha Walawi 23, katika hiyo siku kuu, walikuwa na hesabu, sabato ngapi unajua? Sabato saba, na kimoja kuna siku ngapi? Saba. 7 times 7, 49. Sasa siku ya Jumapili, yani siku ya kwanza ya juma, siku ya 50, ndio siku ya Pentecost. Mmenielewa? Umeelewa? Ndio maana ili yani kila kitu likana ilikuwa inafanyika specific at the right time. Na ukitaka jina ni kweli, tunataka kupiga hesabu, maana kila kitu hapa iko na hesabu ya wakati. Tunataka kupiga hiyo. Ndio tujue mpaka ndio watonment ilifanyika nini. Lakini leo tunaangalia siku ya upatanani. Tunataka kuangalia siku ya upatanisho. Maana siku ya upatanisho ni siku ya nini? Ndio the day of the cleansing of the sanctuary. Usiku ya upatanisho ndio siku ambayo hekalu ilikuwa inatakaswa. La pia tutakapokuangalia hiyo tutajua kwamba kama kuna darubini zilipigwa ili ielekeze watu katika kutakaswa hekalu. Na zilikuwa siku ngapi? Darubini zilikuwa zinapulizwa. Oi. Zilikuwa siku ngapi? Darubeta ilikuwa inapulizwa. Siku 10. 10 days. Siku 10. Darubeta zilikuwa zinapulizwa. Zikuandaa watu kwa ajili ya tendeo la mato. Siku patanisho. Sasa hebu angalia. Sasa nataka tuende pole ili tuelewe. Sasa tunataka tuingie kwa wakati. Kumbuka ile wakati ulitajwa siku 2000 na miaka ngapi? Hekalu tafanya nini? Itatakazwa. Lakini tunajua hekalu duniani ya kwanza ilijengwa jangwani na nani? Na Musa anaona Israeli. Tuko pamoja? Walipoingia nchi ya Kanaani, nani akajenga hekalu? Sulemani. Tuko pamoja? Hekalu la Sulemani likaangamizwa na nani? Na Nebukadneza mfalme wa Babeli. Baadaye wana wa Israeli ama wana wa Yuda wakiwa wapi? Wakiwa utumwani katika serikali yani ya Wamedi na Waajemi. Zikatolewa amri waende wakajenga tena huu. Ndio hiyo hekalu wakajenga miaka ngapi? 46. Nakumbuka Yesu akiongea na Mafarisayo na Masadukayo na Wayahudi wakimuuliza hii hekalu, maana Yesu alisema kujeni hekalu na nitajenga kwa siku ngapi? Kumbe Yesu alikuwa anazungumzia mwili wake. Akamwambia hekalu hii kujeni na nitajenga kwa siku ngapi? Siku tatu. Akasema nitajenga kwa siku ngapi? Tatu. Lakini akamwambia nao akasema hii hekalu ni jengo la miaka ngapi? 46. Na unasema nitajenga kwa siku tatu. Lakini Yesu alikuwa anazungumzia kama mwili wake. Maana alikuwa akufe, ateswe, akufe, alafu siku ngapi? Ya tano. Alikuwa anazungumzia kala mwili wake. Lakini by the way bado hapo kuna unabii. Alikuwa anazungumzia mwili wake na hapo anazungumzia mwili wake wa kawaida peke yake. Alikuwa anazungumzia pia mwili wake kanisa. Na unajua by the way hata mwili wako unajua mwili wako umetengenezwa na clothes of scrap. Mwili wako unajua? Maana mwili wako ni kala Roho Mtakatifu. Unajua? Inajua hivyo the plan of redemption kwa kwa mwili wako. Plan of redemption. Unajua kwa mwili wako? Oh, hatujui. Unajua mwili wako umejengwa na kulomu sumsika? Hatujui. Unajua systems za mwili wako ni ngapi? Systems. Unajua? Haujui. Plan of redemption kwa mwili wako. Iko kwa mwili wako. Mimi nashangaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha tusiende huko kwa sahi. Msichanganyikiwe, wacha tuko hapa. Angalia, kwa hiyo kwa ufupi sikukuu ya kwanza ilitimia kufa kwa Yesu msalabani pa Pasova. Ya pili Yesu kwa kaburini delivered bread, mkate usiotiwa chachu. Alafu Yesu kufufuka na kwenda mbinguni, baada kufuka kutangulia kwenda mbinguni alipoambia mtu alikuwa anaitwa Mariamu, usiniguze bado sijapenda panda kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yeye. Ngoje kwanza nipande.
Alafu siku ya Pentecost, the feast of weeks. Siku ya Pentecost ikatimia. Na kando na kutimia mbinguni na kutuma Roho Mtakatifu. Unajua hiyo siku? Ulikuwa unajua ilikuwa ni wakati wa harvest, si ndio? Ilikuwa ni wakati wa mavuno. Walivuna. Walivuna kazi Yesu alikuwa amefanya. Unajua kazi ambayo wale watu walikuwa naamini maelfu ya watu. Ilikuwa ni kazi yao wanafunzi. Ilikuwa ni kazi ya nani? Kazi ya Yesu aliyofanya akiwa dunia, ndio alikuwa anavuna. Maana ilikuwa ni wakati wa mavuno. Siku ya pele kwa siku Yesu kukili kwa nafanyika wakati wa mavuno. Kwa hiyo hii ndio hekalu katika sijui nitasema hapa kioma itaita hii. Hii ndio hekalu. Na hekalu ilikuwa inatengenezwa hivi. Ilikuwa hekalu pambini hii ile utakoti, ile utakoti. Na hekalu ilikuwa mlango wake unatokea upande gani? Wa mashariki. Unajua ni kwa nini? Ili wana wa Israeli wasije wakageuka waabudu juu. Ezekieli 8:16 ndiyo inasema hivi. Wasije wakageuka waangalie jua, wainamie jua, maana jua ilikuwa inachomoza upande gani? Wa mashariki. Unajua hivyo? Na hata angalia. Watu wengi wakielewa hii, wataelewa kwa nini tunafaa kutunza sabato. Hebu angalia. Unaona upande huu, hii ni jua, alafu hapa ndio msalaba, si ndio? Na hii ni ma? Alafu hii inatengeneza nini? Pale ilikuwa ni north, hapa ni east, hapa ni south, pale ni west. West. Hapa ndio outer court, hapa ni only place, hapa ni most only place. Sasa wacha nikwambie, unajua watu wengi siku ya leo. Watu wengi, unajua tunafaa kupiga hatua gani? Tukufie dhambi, tubatizwe, tuingie hapa tuanze kutakazwa. Alafu Yesu anapoingia mahali patakatifu tuingie na yeye. Na yeye. Hapa tunatakaswa kila siku. Lakini hapa tunaingia na Yesu. Tunamfuata maana kwa kila aenda. Hiyo ni Ufunuo 14 mstari wa 4. Watu wa Mungu wanafuata maana kwa kila aenda. Ufunuo 14 mstari wa ngapi? Wa 4. Lakini kuna watu ambao walifuata Yesu walipofika hapa wakakwama hapa wakapinduka. Wakaangalia huko, wakaacha kuangalia kule. Ukifika hapo ugeuke waangalie huko. Kitu cha kwanza kuona ni nini? Maji. Kitu ya pili? Misalaba. Kitu ya tatu? Jua. Unaona kuna watu wanaona ubatizo wa kweli, kifo cha Yesu msalabani, na wanarudi wanaona jua. Wanarudi ibada ya jua. Hujanielewa? Wakati tunafaa kumfuata mwana kutoka kila endapo, watu wanafika hapo na geu. Wanaangalia nini? Ubatizo, maji, msalaba na jua. Wacha tuendelee. Hatuko hapo. Tulikuwa wapi? Tunaangalia ni wakati gani. Tumeambiwa siku 2300. Siku 2000 na mia ngapi? 500. Lakini tuliona katika kitabu cha Ezekieli ngapi? 4. Na mstari wa ngapi? 6. Wa 6 ya kwamba siku moja katika unajua Biblia ni mwaka? Kwa hiyo siku 2300 ni miaka ngapi? 2500. Ilianza lini? Danieli 9:24. Na tuliona Danieli 8 mstari wa 16 na 17. Tukoona hekalu ambayo inatakazwa kipindi cha mwisho duniani, si ndio? Na kama inatakaza kipindi cha mwisho duniani, kipindi cha mwisho duniani, hekalu lile ambalo lilichekwa na Israeli liko tayari kweli? Hapana, liko wapi? Siliangamizwa na nani? Na Waroma. Unakumbuka? 70 AD. Sasa msomaji, wacha tuangalie hekalu ambalo inasema itatakaswa, inaanza kutakaswa lini? Sasa msomaji, unasoma 9:24. Tunaangalia ule wakati ambao ulitajwa siku 2300 unaanza lini? Soma msomaji. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako. 70 weeks are determined upon thy people. 70 weeks are determined upon thy people. Yaani majuma 70 yameamuri juu ya nani? Na juu ya mchi wako mtakatifu. Upon thy people and the holy city. Mchi mtakatifu. Kwa hiyo majuma 70 yanatolewa kutoka wapi? Kwa 2300 days.
majuma sabini yanatolewa kwa kwa miaka 2500. Majuma sabini ili tungeuze tuifanye ikuwe ni unabii sasa. Majuma sabini tunajua juma moja liko na siku ngapi? Saba. Majuma sabini, saba mara sabini? 490. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo miaka 470. Maana tumegeuza zikimekuwa siku, siku moja ni mwaka moja, sasa zinakuwa siku 490. Na tunatoa kwa siku ngapi? Siku 2000 na mia ngapi? 300. Kwa hiyo miaka 490 ni ya Waisraeli na mji wa mtakatifu. Hiyo ni amri kwa ajili yao peke yao. Kwa pamoja. Hiyo ni ya kina nani? Israeli ya kale. Dalili inaambiwa hiyo ni ya watu wa wapo na mji mtakatifu. Mtakati. Watu wa Dalili si ni Waisraeli. Hiyo majuma 70 ndio haya. 7 weeks and it or cut off or separated from where? Hey, from the 2300 days. And those ones are for the Jews. For the Jews. For the God's people. Na mji wa majuma 70. Umeelewa eh? Hey, majuma 70 yamekaa. 7 weeks are determined. 7 weeks. Je, tumepiga hesabu hapo? 7 weeks. Sije. Voice to repent. Hey, to repent. 7 weeks. And determined upon. Sasa tunaangalia che. Haya majuma 70 yanaanza lini? Pamoja na 2300 days. Maana mali zinaanzia, mali inaanzia imekatwa kipande kimoja ikabaki sehemu nyingine, si ndio? Asoma msomaji endelea kusoma 25. Malizia, malizia. Umefika, si umesoma 24? Naam. Imeisha? Hapana. Aendelea. Na juu ya mji wako mtakatifu. Soma. Ili kukomesha makosa. Ili kukomesha makosa. Point number 1, kukomesha nini? Makosa. Endelea. Na kuishiriza dhambi. Na kuishiriza dhambi. Na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. Na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. Endelea. Na kuleta haki ya milele. Na kuleta haki ya milele. Na kutia muhuri maono ya unabii. Endelea. Na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Aliye mtakatifu nani anatiwa mafuta? Yesu Kristo. Yesu ndiye mtiwa mafuta. Soma. Basi ujue na ufahamu ijakuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu. Tangu amri ya kuweka na kujenga upya nini? Yerusalemu. Kwa hiyo amri, tangu kuwekwa amri ya kutengeneza upya Yerusalemu. Endelea. Somaji. Hata zamani zake Masihi aliye mkuu. Mpaka wakati wa Masihi aliye mkuu. Mpaka wakati Masihi atatokea. Kwa hiyo kutoka wakati gani? Wa amri kutolewa ya kutengeneza upya Yerusalemu. Mpaka wakati wa nini? Masihi kuonekana. Soma. Kutakuwa na majuma 7. Kwanza majuma 7 inatajwa. Na katika majuma 62. Shika hiyo point. Majuma 7 kuongeza majuma 62. Yale majuma ngapi? 69. Kwa pamoja. Lakini majuma yalikuwa yametajwa ngapi kwanza? 70. Kwa hiyo ukichukua majuma 69 kutoka kwa majuma 70. Zinabaki juma moja. Hiyo juma moja ni siku 7. Kwa hiyo ukichukua 490 minus 7 483. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo siku 483 zinafaa kutupeleka kwa nani? Kwa Masihi. Kwa Masihi. Wakati Masihi ataonekana, atatiwa mafuta. Yesu anafaa kutiwa mafuta wakati gani? Wa kubatizwa. Wa kubatizwa. Tuangalie tutasoma mafuta. Angalia. Angalia. Kwa hiyo ndio hii. Si tumepiga hesabu? 483. Majuma 69. Inaanza lini? Hii muda yote inaanza lini? Muda hii inaanza lini? Hii muda inaanza lini? Wakati wa amri kutolewa ya kujenga upya Yerusalemu. Amri ilitolewa lini? 457. Ilitolewa lini? Ukisoma Ezra, Ezra 6:14. Amri ya kwanza ilitolewa amri ngapi? 3. Ya kwanza ilitolewa na nani? Na Cyrus Koresh. Mfalme wa Wajemi. Alafu ya pili ilitolewa na nani? Na Darius the Median. Darius mfalme wa Je. Alafu ya tatu ikatolewa na nani? Artaxis ama Artaxasta.
Mfalme bado wa chain. Asoma msomaji. Sita. Sita kumi na nne msomaji. Yengine unaweza soma kwa wakati wako, Ezra 7:11 uteremke. Asoma msomaji. Na wazee wa Wayahudi wakaenda kucheka Yerusalemu. Wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Agai nabii. Yaani ilikuwa ni Agai nabii ndiye alikuwa anahubiri wakati ule. Na Zekaria mwana wa Ido. Na mpaka Zakaria alikuwa ni nabii wakati ule, soma. Wakajenga wakamaliza kazi yao. Kwa maagizo ya Mungu wa Israeli. Kwanza ni maagizo ya Mungu wa Israeli alitoa pele. Na kwa amri ya Koreshi. Amri ya kwanza katolewa na nani? Koreshi, Kiswahili Kiingereza anaitwa Cyrus. Cyrus. Soma. Na Dario. Dario, Darius. Darius. Na Artashasta. Artaxis. Artashasta. Mfalme wa Uajemi. Mfalme wa Uajemi. Hao ndio alitoa amri. Na ukienda katika historia na vitabu vya historia, hata unaweza Google. Historia inasema amri ya mwisho ili Yerusalemu ikajengwe ilitolewa na Artashasta mwaka wa 457 BC. 457 BC ndio wakati amri ilitolewa. Amri ilitolewa mwaka gani? 457 BC. 457 BC ndio amri ilitolewa, ili kwamba wazee wa Israeli, wazee wa Yuda waende wakajenge. Tuko pamoja? Amri ilitolewa, ilitolewa amri ya kwanza ilitolewa na Darius, ilitolewa na Cyrus. Cyrus mwaka wa 537 BC, Cyrus akatoa. Amri ya pili ikatolewa mwaka wa 19 BC na nani? Na Darius. Na alafu ya tatu ya mwisho ili sasa ikatelezwe ikatolewa na Artaxis mwaka wa 457 BC. Kwa hiyo tunafaa kuhesabu kuanzia wapi? Hapo. Kwa pamoja, kuanzia wapi? 457 BC. Tuanze kuhesabu pamoja nani. Sasa tukihesabu kuanzia 457 BC. 457 BC. Si unajua hii ni BC. Tulihesabu kutoka wakati ambao nilitolea ambayo ni 457 BC. Si nilitolea 457 BC. Tunachukua miaka ngapi? 480 ngapi? Na 3. Miaka 483. Andaka 10 eh. Sawa, barikiwa. 483 years ama miaka hiyo 483. Inafaa kutupeleka mpaka kwa Masihi mwenye kutoa mafuta. Ambaye ni nani? Kristo Yesu, wakati anatoa mafuta, inafaa kutupeleka mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, tumechukua 483, tunatoa 457 BC. Inatupea miaka ngapi? 26. Sasa unajua hii ndio tungetoa hapa na inatupea negative, sivyo? Kwa hiyo inaturukisha kutoka BC na kupeleka AB. Tuko pamoja? Maana hii yote ni BC, sivyo? Sasa tukitoa hii yote BC inaisha. Inabaki AD na tukisha na kupeleka AD. Na kwa sababu tunapata 26. Kwa sababu ya 0 year, kwa sababu ya 0 nini? Year mwaka wa 0 ambao watu wengi kwa wahesabu, acha nione kama nimepiga hiyo hapo. Nimeandika hiyo hapo. Hiyo BC hiyo 0 year watu wengi kwa sababu hawahesabu, kunahitaji kuhesabu hiyo 0. Basi hapo. Nione kama iko hapo. Si kuweka hiyo. Sawa. Kwa hivyo hiyo 0 year tunajua kutoka BC. Kuna watu hapa walisoma form 1 integers. Integers. Kuna watu walisoma hapa. Walisoma integers. Ni kitambo mnakumbuka ile nini? Ile line. Hiyo mnaikumbuka? Inaandikwa negative. Unaweza anza na huko 5. 4, negative 3, negative 2, negative 1, alafu 0, alafu naruka 1, 2, 3. Mnaona? Sasa ukitwalisha huko na huku unafaa kuongeza 1 kwa sababu ya hiyo 0. Umeshika?
yani zero hii ai watu wengi wanasahau na kosa kuhesabu. Tuko pamoja kwa hiyo tunaongeza 1 kwa sababu ya zero hii 1 kwa 0. Tuko pamoja ninatupatia 27 AD. Wacha tupunde na Biblia kwamba Yesu wakati wote alitoa mafuta. Tuangalie je, Biblia inasema wakati Yesu anabatizwa ndio wakati anatoa mafuta? Ndio. Na watu wanajua katika historia Yesu alibatizwa mara gani? 27 AD. Kumbe Mungu alikuwa amepeana mpaka unabii wa wakati wa Yesu kubatizwa kwa kwake. Hapo msomaji, kwa wapi? Kitabu ni cha Mathayo 3. Sina kufika hiyo fuku Mathayo 3 kuanzia mstari wa 13. Soma hiyo. Mimi nataka uende Matendo ya Mitume 10:38. Sema Matendo ya Mitume 10:38 andika, alafu andike pia Mathayo 3 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa ngapi? Wa 17. Wakati Yesu alienda kwa Yohana ili abatizwe, baada ya kubatizwa nini kilitoka mbinguni? Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu alishuka kutoka mbinguni kama hua, akatua juu ya yake. 10:38 Matendo ya Mitume, msomaji. Habari za Yesu wa Nazareti. Habari za Yesu wa Nazareti. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho nani? Mtakatifu. Kwa hiyo Masihi aliyemtia mafuta, alitoa mafuta wakati Roho wa Mungu alishuka juu ya, na hiyo ni wakati alikuwa anabatizwa. Kwa hiyo Yesu akabatizwa 27 AD. Yesu akabatizwa. Yesu akabatizwa. Miaka 483 ikatimia kikamilifu hapo. Alafu kuna kitu kingine baada ya Yesu kutimiza hiyo. Sasa rudi 27, Danieli 9:27, msomaji. Danieli 9:27. Soma msomaji kwa haraka tu. Tuna muda. Nataka tuhakikishe kwamba ni yeye. Asoma. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi. Atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Tuliona ni juma moja limesalia. Baada ya majuma 69 ambaye natupeleka wapi? Natupeleka huko kubatizwa kwa Yesu, si ndio? Nabaki juma moja. Hiyo juma moja Yesu anafaa afanye agano thabiti kati wakati hiyo juma moja na watu wengi. Kweli ilifanyika hivyo? Ndio, endelea kwanza usikie. Na kwa nusu ya juma hiyo, na katikati ya juma hilo, ataikomesha sadaka na dhabihu. Atakomesha sadaka na dhabihu. Kwanza tulia. Yesu alikomesha sadaka na dhabihu ambazo zilikuwa zinatolewa, kafara ya mbuzi kwa toba. Alikomesha nini? Wakati alifanyiwa nini? Alisulubiwa wakati alikufa msalabani kama mwana kondoo nani? Zile dhabihu zikakomeshwa pale pa? Wakati anachukua msalabani Yesu akakomesha. Kwa pamoja . Kwa hiyo ni katikati ya juma hilo ambapo alikomesha, anakomesha sadaka na dhabihu. Katikati ya 27 AD. Ukiongeza juma moja ni siku 7, si ndio? Siku 7 hiyo ni miaka ngapi? 7. Ukiongeza 27 plus 7 34. Kwa hiyo katikati ya 27 na 34 AD, hapo katikati Yesu anafaa kufanya nini? Kusulubiwa. Anafaa kuomesha dhabihu na sadaka. Na sadaka. Umenielewa? Kumbe hii unabii ni tabu hii. Kieleweka vizuri ni tabu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa hapo katikati Yesu anasulubiwa, si ndio? Ndio hii, Yesu anasulubiwa. Anasulubiwa katikati ya wapi? Ya hapa 27 AD na 34 AD, hapo katikati inakuwa 31 AD. Yesu anasulubiwa kama mwana kondoo nani? Wa Mungu. Anachukua dhambi za nini? Dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Yesu anasulubiwa. Tuko pamoja? Yesu anasulubiwa. Anasulubiwa hapa, anasulubiwa. Si unaiona? Yesu anakuja anafanya nini? Anazaliwa. Yesu alizaliwa 4 BC. Yesu akakuja akafanya nini? Akabatizwa 27 AD, alafu 31 AD akafa msalabani akakomesha sadaka na dhabihu. Alafu juu anafaa kufanya agano na watu wengi katikati ya juma moja. Hii juma moja. Ili aende kwa watu wengi. Asiyo ni kwa Israeli peke yake. Nini kilifanyika na tupoeni? Maana Israeli walipewa majuma 40, majuma mangapi? 70. Yaani miaka ngapi? Na ina 90 ambayo inaisha wapi? Hapa, si ndio? Hapa inaisha hapa. Sipona inaisha hapa. Inaisha hapa. That point. Sasa that point nini kilifanyika? Kitu ya kwanza kimoja kilifanyika. Stefano alikopa mawe. Wayahudi wakaanza kudhibitisha kwamba wamekataa Masihi. Maana Stefano alikuwa anaeleza habari za nani? Za Kristo.
wakajawa na ghadhabu na hasira, wakapiga ile mawe, wakaonyesha kwamba wameamua kukataa. Naye Paulo aliyekuwa anafurahia wakati Stefano anangopa mawe, kumbe atakuja kubadilika. Baada ya kubadilika alifanya nini? Akawa Mkristo. Baada ya kuwa Mkristo akahubiri, akaambia rudi tu kwao, enda uhubirie. Alafu akakataza yokea mataifa, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 14 13:46 msomaji. 13:46 hasoma. 13:46 soma msomaji. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ndio, ilikuwa lazima neno la Mungu linene kwenu kwanza. Ilikuwa lazima. Kwa hiyo majuma sabini ilikuwa maamrio kwao, lazima ihubiriwe kwenu kwanza. Soma. Lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali, kwa sababu aliamua kusukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, ndio angalieni twawageukia mataifa. Hiyo ilikuwa bado ni 34 AD. Paulo akasema tunageukia mataifa. Kwa hiyo Bwana akafanya agano na watu wengi. Lakini agano alifanya pale msalabani alikuwa wakati alikuwa anakufa. Lakini alingojea mpaka hiyo sehemu nyingine iishe, Israeli kwanza uhubiriwe mpaka 34 AD. Ndio sasa mataifa yageukia. Ili unajua tumie kikamilifu. Kwa pamoja eh? Sasa imebaki siku ngapi? 18. Kutoka 2300 days utoe 490. Miaka 2300 utoe miaka 490 na baki miaka ngapi? 1810. Ukichukua 34 AD, for 34 AD uongeze 1810. Eh? 1844. Eh? Unapiga hesabu. Inakuja ngapi? 1844. Si ndio? Kwa hiyo hukumu ya upelelezi ilianza 1844. Ilianza 1844. Yaani kutakaswa kwa hekalu kulianza mwaka gani? 1844. Sasa 1844 inaweza kuwa ni hekalu duniani? Hapana. Kwa nini hekalu duniani? Wakati Yesu alikuwa anafufua msalabani, pasele hekalu lilipasuka katika. Hiyo ni kitabu cha Mathayo natumaini 27 27. Sio? Yesu alipokuwa msalabani pasile hekalu pasuka katikati kuonyesha kwamba hiyo huduma imeisha. Sawa? Ilipofika 70 AD, wakati Yesu alikuwa ametabiri, tazama nyumba yenu imebaki ukiwa. Katika kitabu cha Mathayo 25. Kumbe itabaki hivyo. Kakuja ikaangamizwa 70 AD. Kakuja ikaangamizwa 70 AD. Kwa hiyo hiyo hekalu ambayo alikuwa na wanajidaba kwayo iliangamizwa 70 AD. Kwa hiyo sasa atazungumzia kala duniani, tunazungumzia kala wapi? La mbinguni. Ndio nafaa kufanya nini? Kutakazwa. Kwa hiyo wakati vitu vianze vinapangwa na hukumu inawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku anaketi mwaka 1844, na mmoja aliye mfano mwanadamu anakuja kwake. Alafu anafanya nini? Anaanza kutuombea wakati hukumu inafanyika. Kwa pamoja eh? Mwaka wa 1844. Mwaka 1844. Hukumu ikaanza mwaka 1844. Ndio tunaanza ya kwamba saa ya hukumu ilianza mwaka 1844. Ndio hiyo tumepiga hesabu saa ya hukumu. Ndio ujumbe huu ulikuwa uhubiriwe. Ujumbe wa kuonyesha kwamba saa ya hukumu imefanya nini? Imekuja ujumbe malaika wa kwanza. Ya sasa pigia kuhubiri. Usijali. Wangelewa Yesu anarudi mwaka wa 1844. 43 kwanza. Eh? Kwa sababu alipiga hesabu akakosa kuhesabu 0, ya kupata disappointment. Waliporudi tena ilipofika 1843 ikakosa kufanyika. Si unaona ni 10 years. Eh? 10 years. Za kufanya nini? Za kupiga tarumbe? Kuambia watu Yesu anarudi. Tarumbeta zikapulizwa. Yesu anafanya nini? Anarudi kila mahali. Yesu anarudi 1843. Watu wakaamini. Unajua ilipofika mwaka 1840, Ottoman Empire ikaanguka, na wakati huo Josiah miaka miwili kabla ya 1840 alikuwa ametabiri ya kwamba Ottoman Empire itafanya nini? Itaanguka, kwa sababu alipiga hesabu ya ufunoti. Alipopiga hesabu ya ufunoti sasa nikaingiana na akasema Ottoman Empire inakuja kuanguka. Watu walipoona Ottoman Empire imeanguka mwaka 1840,
wakasema hao watu wanahubiri ukweli. Wakasema hata hii yenye wanasema 1843 ni ukweli. Okay. Watu wakaamini. Watu wengi wakaamini. Waliamini. Ilipofika mwaka 1843, disappointment ikaingia. Unajua ni baki watu wangapi? 50,000. So walibaki. Wakarudi tena wakapiga hesabu wakaona ni zero hii ndio tu kupiga hesabu vizuri. Si 50,000. Wakarudi tena wakasema anarudi 1844 baada ya kuongeza zero. Ndio, ilipofika 1844 Yesu akakosa kurudi. Kumbe ni tukio lenyewe au kujua inafanyika wapi. Kumbe ni mbinguni na si dunia. Kukawa na great disappointment. Walibaki watu gapi? 50 ndio walibaki. Watu 50 peke yao au wengine wote walirudi nyuma. Na wakaanza ku wakejeli, scoffing. Kaanza ku wakejeli, wakabaki watu 50 ndio walirudi kuchunguza maandiko wakaona wakaonyeshwa hekalu la mbinguni. Je, natakazo. Kuanzia mwaka gani? 1844 ikaanza hekalu kutakaswa mbinguni. Vitabu vikafunguliwa, hukumu ikawekwa. Yesu aliye mwombezi wetu akaingia hapo. Kumbuka mara ya kwanza Yesu alikuwa sehemu gani? Ya patakatifu. Ameingia sehemu gani? Ya patakatifu mno katika hekalu la mbinguni. Mwaka 1844 walipoona hivyo mchua kaletua mpaka duru ya nini? Ya sabato. Maana sabato kikuwa mpotea wakati gani? Wa dark ages. And the purple supremacy. Dark ages. Sabato kikuwa mpotea. Sabato ikarudishwa. Amri za Mungu akona zinangaa. Na ya sabato kikuwa inangaa zai? Sina muda wa kusoma ayo makotation ama ayo mafungu. Mnirusu. Na chiyo maana tulisoma isi. Tulisoma kiretu kundo basi page 479 paragraph 3. Ilituambia kuja kwa Yesu kwa mzee wa siku ilikuwa ili apokee mamlaka utukufu na ufalme. Anafaa kupokea mishoni kwa kazi yake kama mpatanishi wetu ambao mpatanishi ulianza mwaka gani? Kwa 1844 baada ya miaka 2003. Sasa Yesu ndiye anafanya kazi ya mwisho, ministration in behalf of who? Man, to perform the work of investigative judgment and to make an atonement for all who are sure to be entitled to its benefits. Wote ambao wanaonekana ya kwamba watafaidiwa na nini? Na huduma ya Kristo mahali patakatifu mno, ndio ambao Yesu anaendelea kuombea. Sasa tunafaa kuogopa hukumu tukua na mwombezi wetu aliyekufa kwa ajili yetu? Hapana. Aliyemkombozi wetu? Hatufai kuogopa hukumu, maana Yesu yupo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ambayo tunaweza kuwa nayo ni kutotubia dhambi zetu. Hiyo peke yake tu. Sasa vitabu vilivyofunguliwa ni gani? Nataka kuzitaja tu ili kukupea mafungu halisi. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha uzima. Ufunuo 13:8, andika usisome mtumishi. Kitabu cha kwanza ambacho kiko mbinguni kinatumika katika hukumu ni kitabu cha nini? Cha uzima. Tuko pamoja eh? Maana vitabu vilifanya nini? Vilifunguliwa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha uzima, mafungu ya kitabu cha uzima ni haya. Fungu la kwanza ni Ufunuo 13:8, kitabu cha uzima. Wale wote ambao wataabudu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake, majina yao yatakuwa wapi? Katika kitabu cha uzima, kipindi cha mwisho duniani. Tuko pamoja. Kwa hivyo kama alama mnyama itaweka ukiwa hai na ukubaliana naye, ujue jina lako linaondolewa kitabu cha uzima. Tuko pamoja. Watu wengine kitabu cha majina yao katika kitabu cha uzima ni wale ambao baada ya kuamini na ingia katika kazi ya Mungu. Na chuo kikubali kuingia katika kanisa la sabato, nakubali kuwa mtumishi wa Mungu. Aidha utaongea one on one, aidha utafanya visitation, aidha utaongea na marafiki wako kazini, aidha unakuwa katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na katika hiyo kazi tunafaa kufanya kwa matendo, kwa maneno na kwa mavazi. Unajua hivyo? Wacha nitakuonyesha hiyo. Usijali, wacha ikae tu yupo. Fungu lingine ni Ufunuo 17:8. Wafilipi 4:3. Wafilipi 4:3, wale ambao wanaingia katika kazi ya Mungu wanaandikwa jina la katika kitabu cha uzima. Imesema kitabu gani? Wafilipi 4:3. Maandiko yanasema wale wanawake waliohudumia injili pamoja na Paulo ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo kuna wanawake hata wale ambao unaona wakati hata unapikia watumishi kwa katika kazi ya Mungu. Hiyo tu peke yake. Wakati unafanya kazi hata kuhudumia waumini, kazi ya nani? Ya Mungu. Na hapa unafanya, maana pasipo wewe huyu mhubiri hata ubiri. Unaona tithe unatoa, sadaka unatoa,
wakati unaongea na mtu unanua hata kitabu unapea mtu inaandikwa ya kwamba unafanya kazi ya nani ya Mungu jina lako kitabu cha uzima kitabu cha kutoka 32 na msaada 32 mpaka 33 Mungu anasema yule ambaye amemtenda Mungu dhambi na hajatubia hiyo dhambi atamfuta katika kitabu cha uzima tuko pamoja eh kwa hiyo kama tutakuamilia dhambi jina letu litaondolewa wapi kitabu cha uzima kwa hivyo tusikuamilie dhambi tutubie na ni afadhali yule mtu ambaye anakuambia dhambi yako ni afadhali yule ambaye anakuambia dhambi yako maana akikwambia utatubia na ukitubu jina lako litaondolewa kitabu cha uzima maana nienda jina lako liondolewa katika kitabu cha uzima ama dhambi zako siondolewe tuko pamoja eh dhambi zitafutwa ama majina yafutwe sawa tumu ni kitabu kingine ni Danieli 12:1 Danieli 12:1 Ufunuo 21:27 na Luka 10:20 ukipita niambie nirudie nimesema kitabu gani Danieli 12:1 kitabu kingine Ufunuo 21:27 Revelation 21:27 Luke 10:20 kitabu cha Luka nakumbuka wakati wanafunzi wa Yesu walikuja wakisema hata pepo anafanya nini wanamtii Yesu akamwambia msifurahi kwa vile pepo wanawatii bali furahi kwa sababu jina hilo limeandikwa wapi katika kitabu cha uzima ama kimeandikwa mbinguni usifurahi kwa vile unafanya miujiza ama vile unahubiri sana furahi ya kwamba umekubali dhambi zako zimesamehewa jina lako lidumu katika uzima Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kingine kinaitwa kitabu cha ukumbusho. Kitabu cha ukumbusho Malaki 3. Malaki 3 na mstari wa 16. Wakati watu wa Mungu badala ya kuongea siasa wanaongea maneno ya Mungu, wanachinjiana maneno ya Mungu. Hayo maneno ambayo unaongea yanaandikwa. Maneno mazuri ya kutia watu moyo yanafanya nini? Yanaandikwa katika kitabu gani? Cha uzima. Na hata matendo pia inaandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Utakumbuka Nehemia 13:14 utaandika. Nehemia 13:14 maana Nehemia anaambia Mungu unikumbukie yale matendo. Unikumbukie matendo. Ambapo umeandika katika kitabu cha. Angalia hata machozi ambayo tumelia dunia hii kwa sababu ya taabu ambayo tumepitia dunia hii. Hayo machozi yameandikwa. Machozi yameandikwa wapi? Zaburi ya 56:8. Zaburi ya 56 ngapi? 8. Hata machozi yameandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Nazo dhambi zimeandikwa. 2:22 Yeremia. Dhambi nazo zimefanya nini? Zimeandikwa. Yeremia 2:20 ngapi? 22. Bwana Yesu asifiwe. Standard ya hukumu na joni gani? Wacha tusome hii. Kirechi kutopasi, page 42, paragraph 1. Inasema, every man's work passes in review before who? God. And is registered for faithfulness or unfaithfulness. Opposite each name in the books of heaven is entered with the terrible exactness. Every wrong word, every selfish act, every unfulfilled duty, every sacred deed sin, with every artful dissembly, even said warnings or reproofs neglected, wasted moments and improved opportunities, the influence exerted for good or for evil. Unaona vile unavaa vibaya, alafu unatembea kwa barabara watu wanadhania wewe ni kahaba. Hiyo peke yake imeandikwa. Influence, mvuto ambao uko nao kwa society. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unavaa vizuri watu wanasema huyu ni Mkristo kweli. Hiyo imeandikwa. Mvuto peke yake imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na makusudi ya moyo pia imeandikwa. Makusudi ya moyo. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza gapi? Natumaini 5 singa. Mtumishi nikumbusha msomaji. Sasa hapo nikumbusha sikia. Standard ya hukumu ni nani? Ni nini? Ni sheria za Mungu. Nataka kumaliza. Standard ya hukumu ni nini? Sheria za nani? Za Mungu. Hiyo tutasoma kwa wakati wako kitabu cha Yakobo 2:12. Yakobo 2:10 ngapi? 12. Standard ni sheria za nani? Za Mungu. Ingine ambayo tutasoma ni Warumi 2:10 ngapi? 12. Sheria za Mungu je standard ya hukumu.
ndio itatumika, ndio katiba ya Mungu ndio itatumika, ndio sheria ambazo Mungu anatumia. Warumi 2:12 nasema wote waliotenda dhambi ama waliokosea pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosea wenye sheria watahukumiwa kwa nini? Kwa sheria. Nimesema James chapter 2 verse 12 and Romans Warumi 2:12 Warumi 2:12 Romans chapter 2 and verse 12. Fungu langu la mwisho. Wakati hukumu inaendelea, wakati hukumu inafanyika, hii ndio kitu tunapaswa kufanya. Gari nipe kitabu ni kile cha Waebrania 4, nipe mstari wa 14 mpaka 16. Tukikumbuka kwamba tuko na mwombezi wetu ambaye ni nani? Yesu Kristo. Wakati hukumu inafanyika, wakati vitabu vinafunguliwa, kazi yetu ndio hii tunapaswa kufanya, ili tufanye nini? Ili tuweze kuhesabia kwamba katika hukumu hiyo tuhesabia kwamba sisi ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuhesabia kwamba sisi ni wapigia katika makambi ya wapi? Ya mbinguni. Makambi ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaishi katika siku atypical day of atonement, siku halisi ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi atypical day of atonement kama vile wana Israeli walikuwa wanafanywa upatanisho na kuhani mkuu. Katika siku ya upatanisho ndivyo ilivyo hata waleo. Tuko na siku ya upatanisho at the atypical day of atonement. Atypical day. Yaani siku ya upatanisho halisi. Si ya mfano kwa pamoja eh? Alipe habari msomaji. Waebrania 4:12. Soma mpaka basi. Si. Iwapo tunaye kuhani mkuu. Kama tunaye kuhani mkuu. Aliyeingia katika mbingu. Aliyeingia katika mbingu. Yesu mwana wa Mungu. Na huyo kuhani mkuu ni nani? Yesu mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Soma. Na tuyashike sana maungamo yetu, yani tuungame. Soma. Kwa kuwa amna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo ya nini? Ya udhaifu. Kwa hiyo Mungu anachukua udhaifu wetu, si ndio? Yesu anajua udhaifu wetu, maana alipitia dunia hii. Malizia. Basi bali yeye alijaribiwa sawa sawa. Alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote. Katika mambo yote bila kutenda. Bila kutenda dhambi. Kwa hiyo Yesu anatosha kwa mwombezi wetu, anatosha kwa mpatanishi wetu, maana hakutenda dhambi. Malizia. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Ah, tunasema na tukaribia kiti cha neema. Kiti cha neema kwa ujasiri. Ili tupewe rehema. Ili tupewe rehema. Na kupata neema. Na kupata neema. Ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati wa mahitaji ndio. Na ukisoma kitabu cha Methali 28:13 nasema yeye avichaye dhambi zake hata farijiwa. Bali yeye asiungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Yule anayeungama dhambi na kuziacha atapata nini? Rehema. Wangapi wanasema Bwana nisaidie? Ningependa hata kujua dhambi zangu zote ili nizitubie na kuziacha ili Mungu anirehemu. Kwa ishara mkono hata mimi nataka hivyo. Ningependa nielewe ni wapi nakosea Mungu ili nitubu niache. Simama tuombe. Simama tuombe. Wapendwa, Mungu ni mwema kwetu, angependa ili kwamba wakati hukumu inafanyika kuanzia mwaka 1844 tunaishi kipindi ambacho hukumu inafanya nini? Inafanyika. Na Yesu kama kuhani wetu mkuu tunafaa ili tukubali tusabe dhambi zetu kupitia kwa Kristo. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Ndio maana Yesu alimwaga damu yake kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Ili kupitia kwa damu yake Yesu tupate kuokolewa. Damu hiyo ndio damu ya upatani, ya upatanisho ndio inatumika. Unaona? Hiyo ndio damu ya nini? Ya upatanisho. Na jioni ya leo kuna mtu ambaye anasema ningependa nifaidiwe na huduma hiyo, na unasema bado sijabatizwa. Sijabatizwa na ningependa katika makambi haya. Ubatizo ni kesho. Ningependa niweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanabatizwa. Na kuna mwingine anasema kuna mahali naona kana kwamba nilibatizwa lakini sikuelewa kwa nini nilibatizwa. Maandiko yanakubali kubatizwa tena. Yanakubali Matendo ya Mitume 19 kuanzia moja kuteremka. Utapata kwamba kuna watu walibatizwa na hawakuelewa walibatizwa kwa nini. Wakaulizwa mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa, akasema hapana. Hata kusikia habari zake hatukusikia. Kumbe Roho hakuwasaidia kubadilisha maisha yao. Ya maana kazi ya Roho ni kubadilisha maisha yao. Yeye tutoe viumbe vipya, hawakusikia hata wajui mambo haya. Kumbe walibatizwa sijui walibatizwa nini. Wakabatizwa tena.
tena kama kuna watu kama hao sio tuombe pamoja piga tu watu mbele unasema ningependa kubatizwa sijabatizwa katika kanisa la Mungu na katika ukweli kama huu na pia kana unakuwa sijabatizwa kuna mwingine anasema ya kwamba ningependa kubatizwa tena nianze upya na Mungu to renew my covenant with my God cho tuombe piga tu watu tuombe piga tu watu tuombe nasema ningependa kubatizwa ningependa kubatizwa njoo tuombe pamoja piga hatua tunaomba wimbo 117 wimbo 117 wewe unakuja wakuje tafadhali wimbo 117 korista kwa raka hapa wale ambao wanataka kubatizwa wanataka kubatizwa njoo ili tuombe pamoja tunataka kuwapeleka mbele za Mungu na ili kwamba tuwe Mungu aweze kututia nguvu tunapofanya uamuzi wa kubatizwa ajo ajo tunapoimba wimbo wimbo 117 haya korista ukisikia mtu wa Yesu jo piga hatua jo kama unahitaji kubatizwa jo unapokuja au kuja kwa mtisia unamwendea Yesu ambaye anaweza kukusafisha Washa kwa damu ya kondoo jeema yake atumwagiwa Washa kwa damu ya kondoo wale wanahitaji kubatizwa njoo tafadhali na wale ambao walikuwa wamejitoa asubuhi hata mchana njoo wale wakijitoa jana njoo tuombe pamoja ili kwamba Mungu aache tunapoenda kubatizwa kesho kesho kwa nguvu ya kusimama ipe cha chonia jo kwanda ya kondo kwanda sia sauti ya Yesu na kuongelesha ukiwa kijana usiseme bado nataka kula raha za dunia hii kesho yako ujui maana kesho ni ya Mungu sisi kesho si yetu kesho ni ya nani ni ya Mungu piga hatua njoo tuombe pamoja nasema ningependa kutoa maisha yangu kwa Yesu ningependa nije kwa Yesu wakati nafanya kazi ya mshauri wa mbinguni nifaidike kwa huduma hiyo maana Yesu alisema wote watakaoamini na kubatizwa wataokoka asiamini atahukumiwa. Sikia sauti ya Yesu nakuita ungependa kubatizwa na hujabatizwa bado au ni batizo unasikia kwamba unahitaji kufanya agano upya na Mungu njoo tuombe pamoja piga hatua tuombe pamoja kama kuna mtu alikuwa kuje tafadhali njoo tunapochukua hatua ya kwenda kuomba kama hakuna bado tutaomba wale ambao walijitokeza mchana ama walienda nyumbani sawa kama walienda nyumbani bado tutazidi kuombea ili kwamba Mungu awasaidie wale ambao bado wanakuja njoo asante barikiwe wale ambao wanaendea kuja asante barikiwe kama kuna mwingine anataka kuja njoo kama unasema unataka kuja na unataka kuwa miongoni mwa wale ambao wanataka kubatizwa hata kama uko umejitoa mchana na unasikia kwamba unahitaji kubatizwa unasikia roho wa Mungu akikuzungumzia unasikia Yesu akiongea nawe ndani ya moyo wako anakuambia jitoe kwangu Yesu jitoe kwangu Yesu mimi peke yangu ndiye naweza kukuokoa mimi ndiye aliyekufa kwa ajili yako mimi bado ndiye mimi naendelea kukuombea na ndio mimi nazidi kusikwa niaba yangu. Njoo, Yesu anakuambia njoo,
na ili kwamba ujitoe maisha yako kwake. Kama nataka kujitoa, njoo tafadhali ili tuombe pamoja. Nataka kuomba, na kama hakuna, nataka kumwalika mchungaji David John, njoo uombe watu wa Mungu. Njoo uombe watu wa Mungu na ili kwamba tupate kumalizia pale. Kuwabariki sana. Ema Mungu izidi kuwatosha. Unapo nasema Bwana tusaidie, ungependa kwamba huduma ya Yesu mahali patakatifu na tusaidie. Nasema hivi asante. Mbuka watu wa Mungu ambao wanataka kubatizwa, tukumbuke sisi wote tunahitaji na ili kwamba tufaidiwe na huduma ya mbinguni. Bwana akubariki. Naomba. Our most gracious divine loving God, the creator of heavens and earth, mortal man stands before divinity one thing in mind, that whatsoever we ask in the name of Jesus is a certain answer. Therefore we call to you this evening, Lord God Almighty. You have talked to your people, but oh Lord, how it will be unfortunate that the call is made and heaven is looking forward to somebody to come forward. But if one or two will harden their hearts, we, your servants, heaven and earth, bear witness and testimony that we have done our part. Now the remaining is yours, Jesus, through the power of the Holy Spirit. May you manifest yourself in power and in all authority. Glory to you, God, because you reign supreme above all things, all authorities are subdued under yours. We are your children in all spheres of life. We ask, O Lord, may you accept with all gentleness as our Father, who is able to embrace his children, that he may embrace thy children who have given themselves for baptism. Baba wa mbinguni, wamekubali. Nao umekubali vile vile kuwafungulia milango na kuwakumbatia. Wape uwezo na mibaraka. Tunakemea yule mwovu anayefanya mioyo ya watu kuwa migumu. Lakini tuwaomba Roho wa yule Mtakatifu awape uwezo wa kufanya uamuzi. Sifa utukufu ni zako milele, kwa sababu unaishi na kudumu. Mipango ya ubatizo uweze kufanikiwa, na kisiwepo atakaye kosa kwa sababu ya changamoto ya dunia hii. Tubariki na kwa maono yote uliyoyapatia mtumishi wako baba wetu Joelram, uweze kumfanikisha na awe na afya na uwezo wa kunena maneno haya kwa uweza wa utukufu wa Roho Mtakatifu. Waliosikia itakuwa ni kinaya, tena kinaya pakubwa, kama watabaki kama walivyokuja. Baba wetu, kuna hulka katika kanisa sasa. Wahubiri tutahubiri na kuongea mambo makubwa, lakini watabaki tu kama walivyokuwa hapo awali. Bingu liweze kuwa na ushahidi ya kwamba kazi uliyotutuma tumeikamilisha kwa ukamilifu, tena kwa wakati unaostahiki. Sifa ni zako, mibaraka ziwe zetu leo na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na sote tuseme amen. Sante tumesha Mungu barikiwa. Tunashukuru kwa ajili ya juhudi za kila mmoja wenu kwa kuzidi kujitoa kwa ajili ya kufanikisha